Nielezo kwa majina unaitwa nani? Naitwa Amina Bakari. Amina Bakari. Nieleze mama una watoto ngapi? Niko na watoto watano. Watoto watano. Changamoto unazopitia na hawa watoto watano ni kama zipi? Nafanya kubangaiza. Nafanya kubangaiza mse wangu ana kazi. Nafanya kubangaiza apate chakula tayari, wale. Pakulala pia shida. Nafanya kulala chini. Nyumba yenyewe tulijenga kweli, lakini hapo juu pia hakuna mabati. Mvua kinyesha nishanda na nyumba. Okay. So, Rolly, I'm here with Amina Bakari. Amina Bakari is a mother of 5 children. She tells me there's a lot of issue back at home. That is in terms of where they stay. The roofs are leaking, the roofs are open. There's a lack of food. The children need to go to school, so they all require school fees. And we're hoping and praying that we're going to get sponsors or going to do something for this family. And God shall surely bless us. Thank you so much, Gift and your friend, Rolly. God bless you.